iPhone yako ina uwezo wa kuificha application yoyote kwa kuiondoa kwenye home screen yako, lakini bila kuifuta kwenye iPhone yako. Application iliyofutwa itaendelea kupatikana kwenye app library. Ukihitaji kuificha application iondoke pale kwenye home screen yako, lakini iendelee kubaki kwenye iPhone yako, ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kugusa na kushikilia hapo kwenye hiyo application. Kisha gusa remove app from home screen, na hapo application hiyo itapotea kwenye home screen yako. Kwa sababu application itapotea kwenye home screen yako, ukihitaji tena kuitumia, itabidi uswipe kwenye simu yako kwenda kushoto mpaka mwisho. Hapa utakutana na app library. Application yako itakuwepo hapa kwenye app library. Kama hautafanikiwa kuiona, unaweza ukaswipe chini kidogo na application hizi zitajipanga kwenye mfumo wa alphabetic. Lakini kama vile unahitaji kuitafuta manually, unaweza ukatype jina la hiyo application hapo juu kwenye search field na utaikuta hapa. Kuficha application yako na iPhone ni rahisi sana.